Toto Michel, le baba la musique, si pokoya. Ya vijana na watu wazima, wake kwa waume, wale wanataraji kuoa na kuolewa. Usijiulize tena, ni wapi utapata huduma bora ya muziki na DJ mwenye viwango vya kimataifa. Sasa, jibu limepatikana. Ni DJ Toto Michel, DJ mwenye viwango vya kimataifa, anayesifika ndani na nje ya Marekani kwa kupiga bora muziki uliotukuka katika shughuli mbalimbali kama vile harusi, send-off, birthday party, graduation party na shughuli mbalimbali, iwe seminar ama mikutano na washa mbalimbali. Moja kati ya sifa kubwa DJ Toto Michel anapoalikwa, ana uwezo wa kusafiri na vyombo vyake mpaka eneo husika. Ni DJ ambaye hajawahi kutokea ndani na nje ya Marekani. Huwezi jutia ukimpa kazi yako. Hakika amekonga nyoyo za watu wengi kwa upigaji wake bora wa muziki katika sherehe mbalimbali. Kwa wale watakaohitaji huduma DJ Toto Michel, ofisi yake iko wazi masaa 24. Au waweza wasiliana na DJ Toto Michel kwa simu 6143705386 au kwa njia ya email djtotomichel@gmail.com. DJ Toto Michel, ndo baba la muziki, kiboko yao. Toto Michel, the baba la muziki, kiboko yao. Toto Michel, le baba la musique, kiboko yao. Toto Michel, le baba la musique, kiboko yao.